Inshallah tumetest mashini, kila kitu iko sawa, kila kitu iko sete. Ndio tutia sasa. Extension cable automatic. Ah, tuabandika chochote kama tatu kama bado manne hivi. Cable switch na nini. Task kila kitu tumetest iko chonjo. Kila kitu tumetest iko chonjo, chonjo. Haya watu wote wakote kwa juu hapo. Chonjo, chonjo. Yeah. How is it powerful? It's cool. Masal Mushi. Hello. Cable. We are testing this machine, new machine. Yeah. Inshallah. Perfect. Juma, songa tu hii. Mwambie kuja hii sasa. You already explored. Okay. Tu hizi. Inshallah. The other side is to put on. Speed. Oh, the speed. Yeah. That is. There is speed adjustment. This brush adjustment. Brush adjustment. Ah. Now it's going down. Vacuuming deep or? Going down or going up. Ah, okay. Finish it. This brush adjustment. Inshallah. Angalie kazi. Okay. Inshallah.